visivyoharibika, vitu visivyoharibika, kwa fedha au dhahabu, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa, ndiyo mlioupokea kwa baba zenu. Kwa hivyo mwenendo wetu ambao haukuwa unafaa tulikuwa tumepokea kwa baba zetu. Kumbe kuna mienendo ambayo tulikuwa tunaenenda wakati wetu wa zamani, kabla tujajua mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Sasa mienendo kama hayo tuliweza kukombolewa kwa damu ya Kristo, damu ambayo sio ya fedha. Si hatujakombolewa kwa dhahabu na fedha, lakini tukakombolewa kwa damu ile ya Yesu Kristo. Hiyo damu iko na nguvu ya kuweza kukomboa watu, na hiyo damu inapokomboa watu lazima wakubali kwanza wametenda dhambi na waweze kuziungama dhambi zao. Sasa tunapojiandaa ama tunapofanya maandalizi ya mbinguni, inatupasa ama kuna mambo ambayo tunastahili kuyafanya tunapofanya maandalizi ya mbinguni. Kuna mambo ambayo tunastahili kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuweze kuwa pamoja, alafu tuweze kuendelea pamoja. Tunapofanya maandalizi ya mbinguni, kuna mambo ambayo lazima tutaweza kuyafanya ili tuweze kupata uzima wa milele. Maana hiyo ndio jukumu ambayo kanisa imepewa. Yesu Kristo alikuwa amepewa mamlaka ili aweze kufanya watu kama, kwa sababu dhambi ilikuwa imeingia katika ulimwengu na watu hawangeweza kupata uzima wa milele, lakini kupitia kwa damu ya Yesu Kristo watu wakakombolewa ili waweze kukua warithi wa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 23. Waebrania 12 mstari wa 23. Waebrania 12 mstari wa 23. Kitabu cha Waebrania 12:23. Nani amefika pale? 13 inasema, ndiyo, ukaifanyie miguu yenu njia ya kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotezwe, bali afadhali kiponywe. Waebrania 12:23. Inasema mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza waliandikwa mbinguni, ndiyo, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Kwa hivyo Biblia inatueleza ya kwamba kutakuwa na mkutano mbinguni. Kwa hivyo iko na maana kwamba mkutano ambao utakuwa mbinguni ni ya watu ambao wameweza kushinda. Watu ambao wameweza kushinda ndio wataweka mkutano huko mbinguni. Mkutano wa watu ambao wameweza kushinda, na lazima tukubali kushinda changamoto yote ambayo tunayapitia siku ya leo. Kwa hivyo iko na maana kwamba tunapokaa katika ulimwengu wa leo, lazima ama inatubidi tujaribu kuweka hazina yetu huko mbinguni. Maana tusipoweka hazina yetu huko mbinguni, kuna uwezekano kwamba watu wengi wataweza kupotea. Na watu wengi wanapotea siku ya leo kwa sababu wanakataa kuweka hazina mbinguni, wanaweka hazina duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna story ya mwanamke mmoja. Kuna mwanamke mmoja alikuwa ameolewa kwa familia fulani, na ikawa bwanake alifariki. Wakati bwanake alifariki, kuna shamba. Unajua mtu akifariki huwa kuna mgao wa shamba, ni kweli? Sasa wakati mume wake aliweza kufariki, lakini sasa ndugu za mume wake wa mume wake hawakuwa wanataka aweze kukaa hapo, kwa sababu walikuwa wanajua ya kwamba kuna urithi ataweza kupata. Sasa ikawa hawana kitu kingine, hawangeweza kumzuia na lazima angepewa mgao. Sasa wangefanya aje? Na shamba kulikuwa na shamba kubwa, na bado kulikuwa na shamba ingine ambayo ilikuwa inaonekana kana kwamba hakuna kitu inaweza ikatoka kwa ile shamba.
Sasa wakati alienda kuambia kuhusu kama vile wanaweza mpea mgao, walimwambia hii shamba yenye unaona hii kubwa, wewe hauna sehemu katika hii shamba, maana mtu mwenye alikuwa na sehemu yake ndiye huyo mzee wako alikuwa ameweza kufariki. Kwa hivyo wewe sasa hii ikiwa unataka sehemu, pengine tu tutakupea ile shamba ambayo imekauka. Kulikuwa na shamba ambayo mahali kumekauka, hawakuwa wanatarajia kama kuna kitu kinaweza tokea pale, lakini yeye aliomba Mwenyezi Mungu na akaweza kuambia ni sawa, kama hivyo ndivyo mmeona, itakuwa ni sawa na mimi nitaweza kuchukua ile shamba. Sasa na yeye aliweza kuchukua ile shamba, na cha ajabu, unajua Mwenyezi Mungu anafanya mambo ikiwa tofauti vile wanadamu wanavyofikiria. Cha ajabu, katika ile shamba ilipatikana ya kwamba iko na kitu ambayo inaitwa gold. Ile shamba ambayo walikuwa wanaona kana kwamba haifai, alienda akagundua, wakati alienda kwa mtu mmoja akamwangalilia hiyo shamba, ikapatikana hiyo shamba iko na madini ya gold. Sasa wewe unaona ingekuwa aje? Amekuwa tajiri wakati wale watu walikuwa wanaona kana kwamba wamemwangaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kulikuwa na kitu ya dhamana katika ile shamba, lakini watu hawangeweza kujua dhamana iliyoko kwenye ile shamba. Na dhamana iliyoko kwenye ile shamba, hiyo siri inapewa tu kwa mtu ambaye ameiona. Sasa huyo mwanamke aliweza kuiona na akafanya utafiti, akaona kana kwamba shamba inaweza ikapata kitu ambacho ni kizuri. Sasa akaweza kufanikiwa na akakuwa tajiri, na wale watu hata wakashindwa, sasa itakuwa aje? Hivyo ndivyo na sisi unastahili kujua. Hebu nisaidie na kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 44. Kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 44. Ndiyo. Tena ufalme wa mbinguni unafanana na hazina iliyositirika katika shamba. Tena ufalme wa mbinguni, Yesu wakati fulani, na ndio maana alikuwa anatoa mifano. Yesu katika mafundisho yake mara mingi alikuwa akifundisha kutumia mifano, kupitia mifano. Akawaambia tena ufalme wa mbinguni unafananishwa na shamba. Unafananishwa na shamba. Sasa endelea. Ambayo ndiyo mtu alipoiona alificha. Na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Sasa kuna kitu ambayo inafanyika siku ya leo. Tunaambiwa ya kwamba kuna mtu ambaye aliona ya kwamba kulikuwa na shamba, na wakati alijua ya kwamba hii shamba kuna madini ambayo yako kwenye hii shamba, ilibidi aende auze mali yake yote ambayo alikuwa nayo ili aweze kuenda kununua ile shamba. Shamba ambayo tunanunua siku ya leo sio hii shamba yenye inaonekana. Tunastahili kununua shamba wapi? Mbinguni. Na shamba ya mbinguni hainunuliwi na fedha na dhahabu, maana watu wameweka tegemeo yao katika fedha na dhahabu. Siku ya leo watu wanaangamia, na watu wengi wataweza kukosa uzima wa milele kwa sababu wameweka mawazo yao katika fedha na dhahabu. Shamba ambalo linanunuliwa mbinguni alinunuliwa na fedha na dhahabu, lakini ni kupitia kwa matendo mema, kupitia kwa njia yake Yesu Kristo. Tukiyakubali mafundisho ya Yesu Kristo, tuweze kufanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ndipo tunaweza kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi 3 mstari wa 20. Maana hii ndio itaweza kutofautisha kati ya Wakristo, wale watu ambao ni wazaliwa wa kwanza, wale watu ambao watakuwa katika kutano kuu kule mbinguni. Hii ndio itakuwa ni tofauti. Wafilipi 3 mstari wa 20. Inasema kwa maana sisi ndiyo wenyeji wetu huko mbinguni. Sasa kama Wakristo wangeweza kujua hiyo peke yake, unaona, kama Wakristo wangeweza kujua hiyo, kama wangeweza kulitambua hilo jambo la kwamba uwenyeji wetu huko hapa duniani, lakini uwenyeji wetu huko mbinguni,
watu wangekuwa wameachana na mambo ya kidunia hii na waweze kutafuta ufalme wa mbinguni kwanza. Na ndio maana Yesu Kristo akasema wakati mmoja, unajua mafundisho ya Yesu Kristo yalikuwa yanashangaza sana. Lakini mafundisho ya Yesu Kristo yalikuwa yanashangaza wakati ule, na ni mafundisho ambayo ukienda upate yakifundishwa leo, unaona inafundishwa tofauti na vile Yesu Kristo alikuwa amefundisha. Kwa sababu gani? Siku ya leo tunafundishwa kuna gospel ambao unaendelea katika ulimwengu wa leo, unafundishwa mbinu ya kuweza kupata kubarikiwa, si ni kweli? Na hiyo baraka ambayo tunafundishwa siku ya leo ni baraka ya ukuwe na fedha na dhahabu. Watu wanajua ukimiliki hizo basi umebarikiwa. Wakati Kristo akihubiri katika mahubiri, wakati alikuwa ameulizwa, unajua Kristo kuna wakati amewahi ulizwa kama mtu anahitaji akuwe na utajiri ndio aweze kurithi uzima wa milele. Unajua hivyo? Kuna mtu mmoja aliweza kumpelekea Yesu Kristo kesi. Hebu nisomee kitabu cha Luka 12 mstari wa 13. Kuna mtu mmoja aliweza kumpelekea Yesu kesi ya urithi wa duniani. Na ndio utaona ya kwamba mafundisho ya Yesu Kristo na mafundisho ambayo tunafundishwa siku ya leo ni mafundisho mawili ambayo ni tofauti. Watu siku hizi hawafundishwi njia ya kupata uzima wa milele. Umefika pale? Haya, nisomee hiyo. 13 inasema mtu mmoja katika mkutano akamwambia, ndiyo mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Kwa hivyo katika mawazo ya wanadamu, katika mawazo ya ulimwengu, watu ambao wanakaa kiulimwengu, watu ambao hawajaweza kutambua dhamana ya uzima wa milele, pia wako na mambo kama huyo. Watu ambao hawana haja na uzima wa milele, bado kumbe wameweka akili zao katika mali za dunia hii. Sasa mtu mmoja akaweza kumwendea Yesu Kristo, akamwambia, mwalimu, mimi naomba unisaidie. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndugu yangu, kuna shamba tulikuwa naye, kuna mgao tunapaswa kugawana, lakini kuna vile yeye hataki kunipea hiyo mgao. Wacha usikize Yesu atamjibu akisema nini. Mstari wa 14 inasema akamwambia, Yesu akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawaji? Sasa unaona mafundisho ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ukimwendea maneno ya mali ya dunia, ukimwendea na maneno ya urithi wa ulimwengu huu, atakuuliza kama yeye ni mhukumu. Na tunajua Yesu Kristo ni mhukumu. Si tunajua hivyo? Si Yesu Kristo ndiye atahukumu dunia? Na inakuwaje basi Yesu Kristo anamwambia huyu mtu, nani akaniweka kuwa mhukumu? Wewe unafikiria ni mambo gani Yesu Kristo alikuwa anaona hapa? Yesu Kristo hakuna mahali anashikanisha na mali. Unaona mali, mgao wa shamba, vile watu wanafaa watajirike. Hiyo sio mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Sio mapenzi ya Yesu Kristo watu waweze kutajirika. Na kama utaweza kutajirika, sio kwa njia, yani uweze kupata hiyo utajiri ili uweze kukutoa katika njia yake Mwenyezi Mungu. Maana Yesu Kristo alikuwa amejua ya kwamba itafika wakati watu wakuwe wanasahau mpaka neno la Mungu kwa sababu ya mambo ya dunia. Endelea na hiyo. Inasema 15. Akawaambia, angalieni, jirideni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Hiyo ni mafundisho ya Yesu Kristo. Hiyo mafundisho ya Yesu Kristo ni sawa sawa na hiyo yenye tunaona siku ya leo. Ndio tunafaa kufundisha watu kupata uzima wa milele. Yesu akasema kwamba jilindeni, maana uzima wa milele haumo kwenye zile mali ambazo mtu anamiliki. Lakini siku ya leo watu wanafikiria ukimiliki hizo ndio unapata uzima wa milele. Ukipata hizo, ukimiliki hizo ndio watu wanapata uzima wa milele. Na hebu niwaambie, katika kumiliki ama katika njia ya kukua tajiri, hiyo ni mbinu moja ambayo shetani naye anataka kuteka watu
ili watu wasije wakapata uzima wa milele, kwa sababu shetani anajua ya kwamba yeye hana uzima wa milele, lakini watu wanastahili kuhubiriwa uzima wa milele. Sasa ikiwa watu wanastahili kuhubiriwa uzima wa milele na watu wanarudi katika nia ya dunia ili waweze kupata utajiri, haitawezekana kupata uzima wa milele. Na Yesu akaambia tena mtu mwingine. Hebu kwanza nisomee kitabu cha Mhubiri 5 mstari wa 10. Mhubiri 5 mstari wa 10. Mhubiri 5. Mhubiri 5 mstari wa 10. Nasema. 5:10 kitabu cha Mhubiri. Nasema hivi. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Unasoma kitabu cha Mhubiri 5. 12 nasema. Samahani. Unasoma Mhubiri ngapi kwanza? Nataka tukue pamoja. 5 ngapi? 12. Usingizi wake kibarua ni mtamu. Hatuelewani. Mhubiri 5:10 nasema aje? 5:10. Inasema apendaye fedha hata shiba. Hiyo ndio nilikuwa nataka. Sijui ulikuwa unasoma wapi. Mimi naenda 12. Mimi naongojea nifike hapo lakini naona hufiki. Biblia inasema kwamba apendaye fedha hataweza kuridhika. Hata shiba fedha. Apendaye fedha hataridhika. Kwa hivyo apendaye fedha akona uzima wa milele. Apendaye fedha hataridhika fedha. Endelea. Wala apendaye wingi hata shiba nyongeza. Na hiyo ndio shida, hiyo ndio changamoto ambao Wakristo wanapitia siku ya leo. Maana shetani analetea watu majaribu ya watu kupenda fedha. Sasa unapata ya kwamba mapenzi yake Mwenyezi Mungu inakosekana baina ya watu. Kwa sababu shetani anakuja na mbinu ya fedha, na ndio maana unaona watu wanataka fedha, na hata ukipewa bado hautosheki. Uwezi ukatosheka. Na ukiwa umependa fedha, na kuambia kwamba uzima wa milele ama mapenzi yake Mwenyezi Mungu haimo ndani yako. Kwa hivyo wapendwa, watu ambao ni wasafiri wa mbinguni, kuna mambo mengine lazima tukue tunajiepusha naye. Kitabu cha Mathayo 19:21. Kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 21. 19:11. 19 verse 21. Mathayo 19:21. Yesu akamwambia ama akawaambia? Akamwambia. Ndiyo, ni mtu mmoja. Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, ndiyo, enenda ukauze ulivyo navyo. Kwanza anza 16 ndio tuweze kuelewa ni nini tunaongelea. Verse 16. Natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, ndiyo, mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Na siku ya leo tunauliza Yesu Kristo, Yesu, tunaweza kufanya nini ili tuweze kupata uzima wa milele? Sio ndio swali ambao Wakristo wako nayo siku ya leo. Kwa hivyo hata wewe ukiulizwa siku ya leo, hata wewe ukipewa nafasi uweze kuongea na Yesu Kristo moja kwa moja, utaweza kumuuliza Yesu Kristo, na Yesu Kristo mwana wa Mungu, niweze kutenda nini ili niweze kurithi uzima wa milele? Haya, tusikie jibu. Akamwambia, Yesu akamwambia, kwani niliuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja. Naye lakini ukitaka kuingia katika uzima, ndiyo, ushike amri. Kwanza akaambiwa jambo la kwanza, qualification number 1 ndio uweze kufika mbinguni. Akaambiwa kwamba ushike amri. Wakati alipewa maneno ya amri alisema hiyo yote ameshika. Utaendelea hapo chini. Anasema kwamba hayo yote nimeshika. Mwalimu, nimepungukiwa na nini tena ili nisiweze kurithi uzima wa milele? Sasa soma 21. Inasema Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, ukitaka zaidi ya kushika amri za Mungu, ukitaka kuwa mkamilifu, kwa sababu alikuwa ameuliza habari ya kuenda kupata uzima wa milele. Ukitaka kuwa mkamilifu, basi fanya mambo haya. Enenda ukauze ulivyo navyo. Yesu Kristo mafundisho yake anasema kwamba watu waende auze chochote ambacho wako nacho,
wape maskini. Unaona mafundisho ya Yesu Kristo. Lakini Yesu siku ya leo watu wamekuhubiria. Unaona hiyo mahubiri ingekuwa kama hiyo. Yesu anakuambia ile kitu yote ambayo uko nacho. Chochote ambacho uko nacho, enda ukiuze, ugawie maskini, kisha kuja unifuate upate uzima wa milele. Na siku ya leo unaambiwa ya kwamba enda ufanikiwe na kazi ya Mwenyezi Mungu iweze kuonekana kwako. Unaona kama hiyo mafundisho inapelekana. Yesu anakuambia hivi, mafundisho ya Yesu Kristo anakuambia enenda ukauze kila kitu ambacho uko nacho, ugawie maskini, kisha njoo unifuate ili upate uzima wa milele. Siku ya leo unaambiwa ya kwamba na kuombea na kubashiria na kufashiria ili uweze kupata nini? Baraka. Sasa unaona tutafuata mafundisho ya nani? Wapendwa wa Mungu, tufuate mafundisho ya nani? Ya Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo ndiye kweli, njia na uzima. Kila mtu ambaye anaenda katika njia ya Yesu Kristo anapata uzima. Na ndio maana kuna mtu mmoja akajua kupitia hiyo, anaitwa Musa. Ukisoma kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 25 na 26, Musa aligundua ya kwamba kuna mambo ambayo nastahili kufanya zaidi ili niweze kukubalika machoni pake Mwenyezi Mungu. Umefika? Yes. Waibrania 11:25. Inasema, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi. Ni Musa naongea. Ukianza hapo juu 24 ni story tunaongea kuhusu Musa. Sasa Musa kuna wakati aliona ya kwamba afadhali nipate mateso, afadhali Musa apate mateso kwa ajili ya pamoja na watu wa Mungu. Ndiyo. Kuliko kujifurahisha katika dhambi. Ndiyo. Kumbe Musa alikuwa amejua ya kwamba afadhali nipate mateso. Nani sahihi wanataka katika ulimwengu wa leo? Nani angependa apate mateso ili apate uzima wa milele? Hakuna, si kweli? Watu wanataka kupata mateso ili wapate uzima wa milele. Lakini watu ambao ni wa Mungu lazima wakubali kupata mateso ili ya kwamba waweze kupata uzima wa milele. 26. Nasema, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kwa hivyo Musa alichagua njia ya Kristo, si ndio? Lakini hapo mtu mwingine si amechukua dhahabu. Musa anasema ya kwamba unaona Misri hakuna nchi ilikuwa na mali wakati huo kama Misri. Lakini Musa anasema ya kwamba afadhali nichague Yesu Kristo, maana kuchagua Yesu Kristo kuna uzima wa milele kuliko kuchagua fedha na dhahabu ambazo zimejaa katika nchi ya Misri. Siku ya leo unapotaka kutafuta ama kuona uso wake Mwenyezi Mungu, lazima tuachane na mambo ya dunia, tukue tubaki kama watu wa Mungu. Siku ya leo watu wa Mungu wamekosekana. Watu wa Mungu wale ambao unawasikia wakisema kwamba ni watu wa Mungu, maneno ambayo wanafanya na mambo ambayo wanataka katika maisha yao ni tofauti na maneno ambayo watu wanataka. Kwa hivyo watu wa Mungu lazima wanajinyima. Watu wa Mungu lazima wakuwe watu ambao wanajinyima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo wasafiri wa mbingu, kuna mambo lazima tukue tunajinyima ili tuweze kupata uzima wa milele. Uzima wa milele. Kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wakolosai 2 anza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wakolosai 2:1 hadi 3 inasema, ndiyo, maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyokuwa juhudi yangu niliyo nayo kwa ajili yenu. Na kwa ajili ya wale wa Laodikia, ndiyo, na wale wasioniona uso wangu katika mwili. Verse 2, ili watiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Kwa hivyo watu wanastahili kupata utajiri. Watu wanastahili